swali ya leo ni partner wako ameshikwa na mpango wa kando, alafu anakupigia simu uende umbail out. Reaction yako wewe itakuwa gani? Sasa nitafanya hivi. Mimi kitu yenye iko mimi nitaenda kumtoa tu. Hata kumtoa ndio itakuwa the end of the life with her. Mimi nitakuwa nitamtoa atoke kule asiumie. Lakini upande wangu na yeye itakuwa imei. Nime play my part. Partner wako akishikwa na mpango wa kando, alafu akupigie simu uende umtoe kwa polisi. Reaction yako itakuwa gani? Nitaenda kumtoa. Nitaenda kumtoa. Roho safi, hautakuwa na makasiri. Mpango wa kando ndio mbaya, lakini huyo wangu ndio nitaenda kumtoa huko. Arudi kwa nyumba. Nitatoa huyo wangu, huyo mpango wa kando abaki huko. Mimi wangu naweza sema afungwe kabisa, akae huko kabisa na huyo mpango wa kando wake. Kwa nini afungwe? Afungwe sababu mimi si ni mwanamke kama huyo mpango wa kando. Mbona aliniacha mimi akaenda kwa mpango wa kando? Sasa akae tu huko tu. Naweza furahia tu akae huko. So kwa nini? Juu hata akirudi kwa nyumba haitakuwa kawaida venye tulikuwa tunakaa na yeye. Naweza kuwa namwangalia nafikiria aliniwacha akaenda kwa huyo mwingine. Kwa nini aliniwacha? So akae tu huko. Partner wako akishikwa na mpango wa kando, alafu akupigie simu uende umbail out. Reaction yako itakuwa gani? Reaction yangu. Mimi si namwambia aepe. Akishikwa na mpango wa kando. Reaction yenda mchukulia. Sinamwambia aepe. Partner wako ameshikwa na mpango wa kando, alafu anakupigia simu, anakuambia uende umbail out. Reaction yako itakuwa gani? Kitu cha kwanza, obvious, lazima ujue huyo ni partner wako. Na kama ni kwenda kumbail out, unaweza enda umtoe. Obvious, kama ni partner wako, lazima kwanza umuokole, alafu sasa after hiyo mpango ya kushikwa hiyo mtaongea baadaye kama ushamtoa kwanza huko. Mimi kama mimi nitamtoa. Partner wako ameshikwa na mpango wa kando, alafu unapigiwa simu, amekupigia simu uende umbail out. Reaction yako itakuwa gani? Kama ni kumbail out na mbail out juni, kama ni mpenzi wangu na mama watoto wangu, sitamwacha. Uweze ukamtupa kwa sababu amepatikana kwa kosa. Kila mtu hukosea. Na huenda itakuwa ni mara ya kwanza. Unasema unaambiwa anga kurudia kosa ndio kosa. Lakini ukifanya mara moja au mara mbili, pengine haitakuwa ni mazoea yake. Ilikuwa pengine amepatikana shetani amemuingiza pale bila kutarajia. Sawa, alafu swali ya mwisho, ule rafiki yako wa karibu sana upate ana smoke oxygen, utamsaidia aje? Huyo lazima nimpeleke hosi na nikarimia matibabu kama niko na kitu, kama sivyo nitisha msaada. Na ukipata beshte yako ana smoke oxygen utamfanya aje? Beshte yako ya ana smoke oxygen utamfanya aje? Ana smoke. Asa ndamwambia aache. Unaelewa? So like una mu advice I receive poa. Ndasinda mu advice poa acha nazo. Ukipata rafiki yako ana smoke oxygen utamfanyaje? But oxygen is just an essential commodity to human life. Iko tu sawa ki smoke oxygen, it's just okay. So una shida? Sina shida nayo. Ule best wako wa close sana, umepatana naye all of a sudden ana smoke oxygen, utamfanyaje? Nitamu advise aache kitu kaa hiyo juu si poa kwa maisha yake. Sasa nitamu advise aache kitu kaa hiyo. So asipokusikiza advice, asiponisikiza pia nitajaribu kutengana naye juu anaweza kani affect. So nitajitenga na yeye. So wewe utafanyaje? Me, the first thing, obvious, a friend in need is a friend indeed. So nikimpata kwa situation at that moment siwezi mwambia wache. Nitaacha amalize chenye anafanya, then akisha relax, then I go talk to the person kumsaidia. Then asiponisikiza, kuna guiding and counseling people naweza mpeleka kwao asaidike. Yeah. So a reform kabisa kabisa. Yeah, yeah. Okay. Ukipata ule rafiki yako wa karibu sana ana smoke oxygen, utafanya aje? Utareact aje? Naweza msaidia kiaje? Oxygen, akikosa oxygen anataka kutoka kwangu nampatia. So hauna shida na yeye, unaweza mpea shida hiyo, unaweza mpea ile
as much as yeye anataka. Yeah, as much as yeye anataka mimi nampatia. Sawa, alafu beshte yako ule wa karibu sana wa upate ameanza ku smoke oxygen, utamfanyaje? Ku smoke oxygen as in bank ama like all of a sudden ameanza ku smoke oxygen, utamfanyaje? Ndamu advice madhara hiyo ni oxygen bila ni mbaya. Ya hivyo tu. Yeah. So utamu advice. Yeah. Aki asipochukua advice. Macha naye. Yeah. Unaendelea na life yako. Yeah. Alafu rafiki yako ule wa karibu unapata all of a sudden ameanza ku smoke oxygen, utamfanyaje? Ndamsaidia nimpeleke kwa hospitali. Yeah. Ndio. So atibiwe ama ikuaje? Rehabilitation. Atibiwe. Yeah. Ndio. Okay, alafu ukifind out nini rafiki yako ana smoke oxygen, utamfanyaje? Unaweza smoke aje oxygen? You breathe in oxygen. Always smoke oxygen. So I kuangi smoke. Always smoke oxygen. No way. Ukipata ana smoke oxygen, utamfanya aje? Hakuna. Sababu oxygen ni wanadamu wote wanahitaji oxygen. Sasa oxygen hakuna effect yoyote kwa mwili ya mtu. Oxygen is needed in our body. Sasa si kitu mbaya. Iko hivyo. Wei, si mbaya. Ni hivyo tu. Kenya ni Kenya. Uganda ni Kenya. Uganda.